Mheshimiwa mwenyekiti wangu, karibu ongee na media ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Asante kwa kunipa nafasi hii. Kwanza ni kushukuru kwa kazi kubwa mnayofanya kwenye media yetu hii na kutoa taarifa za chama na serikali kwenye wilaya yetu ya Ubungo na Tanzania nzima. Mimi kwa majina naitwa Idi Bilali Toatoa. Nimekuja kusimamia uchaguzi wetu wa jumuiya yetu ya wazazi katika tawi letu hilo la KWAJONGO, kata ya Makurumla, wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo kama ulivyoona, wanachama wamehamasika, wanachama wengi wanangoja kupiga kula kwa ajili ya kupata viongozi wao wa tawi lao la KWAJONGO. Kwa hiyo uchaguzi unaenda vizuri, wagombea wapo na sisi wasimamizi tumefika, wanachama ambao wajumbe wa mkutano mkuu wa tawi wa wazazi wapo. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri. Chungwa mwana au yeye mzazi upo, kazi iendelee. Katibu, katibu wa wazazi tawi la KWAJONGO, leo ni siku yetu ya uchaguzi. Uchaguzi wetu unaendelea vizuri. Hali ya hewa katika uchaguzi pia nzuri. Hamna changamoto yoyote inayotokeza. Wagombea wapo wote. Wameenea, bado wengine bado hawajahudhuria. Na wapiga kura wote pia wamejitokeza kwa wingi. Hakuna changamoto yoyote inayotokeza. Umesema unaitwa nani na chuo chako? Naitwa Mwanahamisi Rashidi, katibu wa wazazi tawi la KWAJONGO. Okay. Wasimamizi wamefika wale kusudiwa? Ndiyo, wasimamizi wamefika kwa wakati. Tunashukuru.